Karibuni tena Faiza's Kitchen, na leo tutapika mkate wa tambi. Mahitaji yetu ni vermicelli, tambi, nazi, tui la nazi, sukari, iliki iliyosagwa na zabibu. Kwa hivyo kaeni nami hadi tamati. Mapishi haya ni rahisi na wewe pia ukipenda ujaribu. Tia nazi kwenye sufuria. Unaweza pia kuongeza na maji kiasi kidogo. Tia sukari. Tia na iliki. Unaweza kuweka ladha ya vanilla kiasi kidogo ama upendacho mwenyewe. Koroga mchanganyiko wako vizuri. Unaweza kuongeza maji, uyaache kidogo yachemke. Kisha tia tambi zako. Resipi hii ni rahisi sana, na wewe pia ukipenda ujaribu. Koroga tambi zako kidogo kidogo. Ziache ziive. Tia zabibu kiasi unachopenda mwenyewe. Kama hii mara yako ya kwanza kutembelea channel yangu, tafadhali usisahau kulike, kusubscribe na kushare. Pika kama muda wa dakika 5. Tia tui lako zito la nazi. Changanya kidogo. Wakati unachanganya pia hakikisha umetayarisha kiombo chako cha kuokea mkate huu wetu wa tambi. Okay, kama unavyoona ziko tayari kuokwa. Tutazimimina kwenye bakuli la kuweka ndani ya oven ili kuzipika. Utaongeza zabibu na utatia kama ni siagi kwa juu ama samli upendayo mwenyewe. Okay, utaipaka paka kila mahali. Alafu kama unavyoona mkate wetu tumeuoka kwenye oven na moto wa 350 degrees. Muda wa dakika 20 hivi, na ukipenda mapishi haya na wewe usisahau kupika. Asanteni sana kwa kutazama video zangu.